Hakuna daktari mkikuyu hii Kenya. Madaktari wote ni wajaluo. Na ndiyo sahii wako hapa kwa street hapa. Vijana wetu walipwi. Mabibi zetu manasa za walipwi. Sahii wako hapa kwa street. Wanaongojea tutia gas. Niliwaambia kitambo. Hii uongozi ya William Samoei Ruto. Imekuja kudhulumu wajaluo peke yao. Na mkakataa. Na bado najaribu kuwaonyesha ya kwamba hii uongozi ya William Samoei Ruto ilikuja kudhulumu wajaluo. Kitu ya kwanza, angalieni venye William Samoei Ruto alichagua maministers wake. Hiyo kitu ya kwanza inakuambia ya kwamba William Samoei Ruto ako na beef na wajaluo. Ako na vita ngumu sana wajaluo. Amesahau yeye pia ni mnailo. Kitu ya kwanza, unapata kama Kenya mzima. Sasa madaktari wenye wanatembea kwa barabara hapa wanapigwa tear gas au wenye wanatembea na chumba hapa kwa barabara. Hakuna daktari mkikuyu hii Kenya. Madaktari wote ni wajaluo. Na ndio sahii wako hapa kwa street hapa. Vijana wetu walipwi. Mabibi zetu manasa za walipwi. Sahii wako hapa kwa street. Wanaongojea tu tear gas. Asisi wajaluo tusipopigwa tear gas, hakuna kitu kinakujanga bure kwetu. Sisi kama wajaluo, hii serikali ya William Samoei Ruto inatudhulumu zaidi. Kwa sababu angalia, sisi ndio madaktari. Alafu minister of ya health amechukua na humicha. Mulo ya mgani anajua kutibu watu? Mulo ya mgani anajua kutibu watu? Mjaluo ndiye anafaa ni mkisi ama nini? Mkisia anafaa kuuza avocado anapewa ministry ya kutibu watu. Haya kitu ingine. Unapata kama huyu mwenye amesimamia nini transport anaitwa nani? Huyu Murkomen. Murkomen amepanda ndege wakati amekuwa mbunge juzi juzi hapo. Sisi wajaluo wenye tuna travel kila siku. Ndege airport iko international airport iko Kisumu. Sisi ndio tunajua venye kusafiri ndege ni tamu. Badala wachukue babu wino wapei hiyo nini hiyo kitu. Wanachukua Murkomen, mtu mwenye anaishi kwa majani chai. Utatravel na ndege wewe land kwa majani chai. Hapo wameblanda. Hiyo kitu nafaa upewe vijaluo. Mtu mwenye anajua kutravel kila siku. Uchukua babu wino weke hapo. Kitu ya pili, ati anachukua ati minute of education anapea mkisi. My friend, mkisi atauza avocado na matoke na maiwa. Mkisi tu tumezoea. Ni mtu unambaia wheelbarrow na ameanza biashara. Anachukua tianasimamia nini walimu. Na walimu ni wajaluo. Sisi kama wajaluo hatuwezi simamiwa na mkisi. Mtu mwenye hajasoma, mtu mwenye anajua tu kuchonga miwa na kula ndizi. Kwa hivyo sisi kama wajaluo tunataka haki yetu. Hapa Kenya wanasema ati wanataka kuempower women. Women wapi na William Samoei Ruto? Serikali yake yote iko na wamama waizi mwenye aliiba pesa ya NYS. Ndiye ako hapo wakina nani anaitwa Wajuo. Ani Waiguru. Huku kwa baba ndio baba anajua maana ya wanawake. Ndio kwa maana alikuwa anasema ati single mothers watakuwa wanapata pesa kila mwezi. Mlikuwa mnasema ati oh baba hana pesa, baba ana sijui atatoa pesa wapi. Kwani hii Zaire anataka kwenda kukampeni nayo Afrika mzima wewe ndio umempea? Sisi hapa kwa baba. Baba ndiye anajua kuimpower women kwa sababu alichukua mpaka deputy wake akakuwa mama. Na huyo mama alikuja kwa kama anafaa laumi. Baba amemekisua. Huyo mama anavaa kitenge zote. Hakuna kitenge ni mama karua ana. Baba ndiye anajua uchungu wa mama. Huyo mama sasa hakuna kitenge yenye ana. Na mimi nawaambianga, mimi chuki yangu na Wakikuyu haitawaisha. Wacha ya kura. Chuki yangu na haitawaisha. Mimi kwanza kijana yangu akioa Mkikuyu. My friend. Usipoona dudu yangu, nitatoka kwa hiyo boma nikiwa nimeangalia hicho. Mimi mkijana yangu hawezi wa Kikuyu. Kwa sababu hawa Wakikuyu wametuletea shida kubwa sana. Uhuru Kenyatta, watu wanagawana uongozi hapa nini? Nini hapa inaitwa aje? Bomas. Yeye amechukua Raila wanakunywa pombe sio wapi wapi. Huyu ndiye ameniletea shida yote. Baba anaangua kwa siasa. Uongozi unachukuliwa hivi. Sisi round hii EAU. Baba lazima pate. Lazima pate. Hata kama tutafanya nini? Raila round hii. Usichukue Yesu weke kando yako deputy wako. Round hii chukua hata kama Nuru Okanga weka kando yako. Akuwe deputy wako. Hata umosu wanao. Sisi bora kila mahali. Sasa hivi nataka kuanza kujigawa. Wajaluo wengine waende Sudan, wajaluo wengine waende Burundi, mimi nitaenda Kongo. Niokote zile gold zenye wa Kongo wanakujanga wanasema
ati kwetu kuna pesa. Kwa kuna pesa na akifika hapa Kenya anauza kahawa hapa Kenya. Mimi nitaenda huko Kongo. Huko Kongo. Ongea na wao nimeweka na ujisikia.